Nasikia watu wakiongea. Eh. Wanasema baba aende. Wengine wanasema asiende. Wengine wanataka akae tu hapa Kenya. Lakini sisi kama watu wazimio. Unajua sometime matanga inaenda inabaki sasa wa familia na ma relative na watu wa nyumbani kabisa. Hii kitu usione hati sisi. Usiseme hati sasa Songa Songa anaanza kabila, lakini Kenya ukabila ndio tunakula. Hakuna kitu kingine apart from ukabila. Ukabila hata kwa Biblia iko. Eh, wale wao masaa walikuwa wanataka kujenga wafike mahali Mungu wako. Mungu alileta kila mtu alikuwa anaongea na lugha mwenzake, hizi hapo ndio ukabila ilitoka. Lakini mimi naweza sema ni moja tu. Raila aende. Hakuna klasi yake hapa. Raila aende. Wakenya wacha kulia. Wewe pia ni mwanaume. Ukiona wewe unalia aje na wewe ni mwanaume unavaa longi vile Raila mulinga na vaa longi. Wewe pia umesoma. Na uko na 35 years and above. Unajua kuandika, unajua kuongea Kiswahili na Kizungu. Wewe ndio simama ungangae na Ruto. Sababu gani unamwogopa? Na Ruto ni mwanaume kama wewe. Ati unangoja tu Raila mulinga tena Ruto. Ati asimame. Ndio wewe usikie poa. Mtu kama mimi kitu nilisikia hapa. Chebukati akisema ati Ruto ndiye amewin. Bwana, hii kitu ingekuja mapema kabla hiyo siku. Badati nilishukuru Mungu. Mungu ni nani? Mungu bwana, mimi leo ndio nimekubali Mungu anaona. Na ameonea Raila Mulutinga. Mimi nimeshukuru Mungu. Na hata ile siku Raila Mulutinga atawin. Juu itasaidia hapa Afrika tuko around 55 countries. Lakini Morocco walitoka. Sasa tumebaki 54. Raila kiwin hiyo siku. Kusema tu kwili tutachenya ngombe hapo. Mimi mwenyewe nitangangana mali natoa pesa. Na tutachinja hapa na tukule. Na najua vile sisi tunasherekea, tutasherekea. Juu kutoka 1997 Raila alikuwa kwa debe. Wali make good use of Raila. Waliona huyu jamaa hawezi. Wakamtoa nje. Tena Raila akakuja akasimama 27. Wakakwamilia, wakasema huyu jamaa kaingia, wajaludi ndio wanasikia poa. Raila akasema Kenya ni yenu. Chukweni. Raila kaacha, wakasema mzee kae. Raila alikubali. 2013 pia wakasema Raila baada wezi. Ule ni ule Raila moja moja tu. Leo hii unamlia rudi. Aje change jina yake bado Raila Muludinga. Na hata kwa debe bado ilikuwa inaandikwa Raila Amolo Odinga. Eh? Tena mpaka hii ya last 2017 Raila bado yuko kwa debe. Bado unasema ah, bado tutaki baba. Wewe bado kaa tu position. Tu atukukataa, sisi tulikuwa tu nyuma yake. Mpaka 2022 bwana. Raila bado alikuwa kwa debe. Bado Chebukati anakuja na vitu zake. Tena Raila tukaenda naye kwa maandamano. Karibu Raila pigwe risasi. Raila leo hii angekuwa marehemu. Raila angekaa amesaa kufa kitamu. Aidha angekuwa na bwana sahi. Sasa sahi Raila angepigwa risasi, nani angekuwa na kusupport? Masaa alikuwa anapigwa risasi. Watu walikuwa nasema hata huyo mzee amesumbua sana. Alisumbua Moi, akasumbua Kibaki, akasumbua sijui nani na nani, akasumbua Uhuru. Wacha aende. Leo hii wacha achie wa Kenya. Pia kila mtu rule kivi yake. Kalonzo pia ni mwanaume. Yeye pia toke. Ako na nafasi kubwa. Amepewa penalty. Sasa Kalonzo amepewa penalty. Baada anaenda kuuliza mwenzake Raila, "Kuja upige." Umepewa penalty dakika kani mbaya. Na Raila na anamwenzaka kuna injury, unaona amebebwa. Na kitanda anaenda nje. Tena unaenda pale kwa benja umwambia, "Bwana kuja upige." Kwani nonsense bwana. Kalonzo lazima aamue kama mwanaume. Ajue ndio uingie pale hata kukua namba 2 siki tunaishi. Kukua tu namba 2 vile unaona ile amekuwa namba 2 ame maintain hiyo. Ni ngumu. Amepata kura ngapi? 6 point something million. Uko na keka na Kalonzo atamanage. Na sisi kama watu wa Nyanza. Sisi tunatamani Kalonzo kwe kwa debe 2027. Walikuwa nasema
Wajaluo ataruka. Turuke tuende wapi na baba pesa aenda ngambo. Kalonzo aende Wakamba. Ule Mkamba ako hapa kama anza kumwambia kwa Kikamba atoke nje, akuje mwambie. Kama kuna Mkamba ako hapa akuje mwambie atoke nje. Awaje kupiga kampeni kama mtu anataka MCA. Hata mtu anataka women rep Nairobi at least. Ati ya naenda tuure Citizen TV. Anaulizwa utasimama. Eh, mimi nitasimama. Na umejipanga aje. Ati kami, kwa nini mwanamke unangoja mimba? Hata mtu ukioa, hiyo siku ndio unaanza kutafuta mtoto. Uwezi sema wacha kae, nitaanza kutafuta mtoto next week. No, anaesa enda. Hey! Songa. Anasema simu hii si mwanaume. Kwani yeye ni brother yake ulikuja kukaa naye hapo? Kalonzo toke, yeye ni mwanaume bwana. Mwanaume anakufa na nje. Hiyo ndio the reason why unaona sisi. Sisi saa hii mali na Raila anaenda pale. Tulikuwa nasema kama ni the same round, wakileta ngenge. Tutagawa huko Nyanza. Sisi tutakaa Raila kuna uwezo ya kugawa. Tamwambia baba pale sasa waje tukae hivi. Kisumu kwa Capital City, tuko na Migori, na Siaya, na Kisumu, na Homa Bay, na majirani tuwezi acha wakisi warudi huko. Wasikie poa. Sasa hao wengine wangangana rutu huko. Kama ni ngumu. Na ni ukweli. Ukijua politics sasa ina simpige sabu. Politics ni kiruye sabu. Mtu asiseme ati mimi niko kwa yule no. Siwezi support Ruto lakini kitu nasema hapa leo hii utakumbuka one time. Hakuna watu wako na bahati Raila akifaulu kwenda pale kama Waluya. Sikudanganyi. Waluya wakiuni wakae kitu hivi. Waluya wako na bahati na probability ya Mluya kukua president 2032 iko juu. Kama wewe wacha nani? Hata wewe siku moja uko na juu utaweza simama hapo kusikia vitu wana. Kwani wewe uko na juu utaweza kuwa president? Kwani? Kama ni hivyo, ukiangalia weak candidate, nani alikuwa weak kuliko Kibaki? Nani alikuwa weak kuliko Kibaki hapa Kenya? Kwa wale wamengangania president. Kibaki ni mtu alibebwa tu. At least Mudavadi anatembea. Kibaki alibebwa tu. Alikula kiapo kama mguu iko hivi. Ukweli amesi ukweli. Masawa alienda Ukambani. Raila ndiye alikuwa anaongea. Mimi nakumbuka nilikuwa mtoto mdogo sana Raila kuja Migori. Alitembea. Yeye na kijana wa Malwa. Kibaki alikuwa huko alipelekwa German. Kibaki alipiga campaign. Hata hii atuoseme Kibaki alipiga campaign wapi? Nani aliona Kibaki hapa Jakarta akipiga campaign tuoseme? Wale wako Nairobi. Lakini atulungasa alifanya nini? Aliiba na alifaulu. Nataka kumwambia wa Kenya hivi. Ukisoma historia vizuri ya Kenya, tumesanga ngana ya kutosha. Wacha Raila aende. Unaota hii huyu alipewa nini Nobel? Anaitwaje? Wangari Madai. Wangari Madai alienda juju ya Tombuya. Tombuya na Kwame Nkrumah. Na Tombuya akienda Nigeria Lagos. Wakaform Africa's new world. Ende usome hapo utapata. Ndiye wakarudi hapo wakaongea na anaitwa John Watt. Ule alikuwa seneta wa US. Ndiye wakapeleka makali watoto huko. Mother nani wa Mangari Madai alikuwa one of them. Akaenda huko ja Tombuya. Tombuya kurudi hapa. Wakaenda first langaza wanataka kutoa Kenyatta. Huyo jamaa aliongea mpaka wakirudi wakaform KANU. Kenyatta anatoka kwa jela. Sababu gani Mbuya ali? Huyo bado Mbuya alikuwa anapigania tu Kenya. Bado waoni wajaluo apigania. Sasa kwani sisi tukufa kwani ujio tunapigania Kenya? Raila kufe. Ni ujiwa amesapigania Kenya. Hatutaki. Wacha baba aende kule matunda yake. Hata Biblia imeandikwa hivi. Kulingana ile kitu ulipanda ndio unafanya nini? Unavuna. Kama wewe ni muaji, hakuna kuona Mungu. Kama wewe ni mwizi, hakuna kuona Mungu. Kama wewe ni malaya, hakuna kuona Mungu. Juu huko kuna malaika wazuri wazuri unaweza sumbua Mungu. Unaweza katia malaika. Eh. Hey. Na gold ndio huko. Hiyo ndio hizo anataka mwizi huko. Mali imefika, wacha Raila aende akae huko. Mimi naomba mazuri sana. Baba wewe enda kidogo. Baba wewe enda ukae huko. Na ya mwisho. Governor in Nairobi.
akienda tu pale kusema tu kweli timu wanyunyi sahau. Amutafri kuna wengine watu wake wako hapa. Nataka kumwambia timu wanyunyi sahau governor Raila akienda huko. Na ameenda akile ni sababu sahau. Sababu gani? Ni hesabu tupige. Probability ya Ruto kwenda na Muluya 2027 iko juu. Usidhani ati atenda na nani? Anaenda na Mudavadi ama ndio Paranyang. You want to make sure Gashagwa endi. Siki hapo. Want to make sure Gashagwa endi. Na Ruta kile na Mluya. Reward atapea Jaluo. Governor ya Nairobi itakuwa Jaluo. Upende usipende. Who is Babu win? Babu win. Atuwezi ya muka sisi kama Jaluo. Tuende tupigie Mluya kura na mkale kura. Na Jaluo hakuna pale. Babu win atakuwa hapa. Alafu timu nyonyi yao ama maintain mahali yako. Mwambie Songa Songa amesema hivyo. Ningeongea mingi lakini wacha tu.